Pendekezo la kutoza ushuru madhehebu za kidini. Akizungumza mjini Machakos, ameeleza kuwa madhehebu hayo hutoa huduma muhimu katika jamii na kutoza ushuru kutakandamiza huduma hizo ambazo husaidia wananchi, huku akiwasihi wabunge kuangazia upya sheria hiyo. Aidha, Ndeti amewataka viongozi wanaozozana katika kambi ya rais na naibu wake kuzingatia mazungumzo ili kuzuia mgawanyiko zaidi katika serikali ya Kenya Kwanza. We are the ones who build the churches. Ni sisi hujenga makanisa, na tunajenga makanisa na pesa zetu. Na hizo makanisa pia usaidia kueneza neno katika inchi na dunia yetu. Tukitengeneza hizo sheria, mimi ningependa kuwauliza wabunge, wakitengeneza hizo sheria pia wakuwe very sensitive kuangalia hii ministry ya kanisa, kazi yake ni ipi. Kutax makanisa ni kama kututax tena sisi wananchi, kwa sababu ni sisi wenyewe tunajenga hayo makanisa. Kwa hivyo ningeuliza tu wabunge na mheshimiwa rais aangalie hayo maneno, tusilete conflict tena katikati ya kanisa na serikali. Ninaomba amani. Ni vizuri viongozi tufanye kazi na amani, na watu wakae chini tu wasikizane, tuangalie nchi yetu ya Kenya. Mwenyezi Mungu atusaidie. Sisi wote ni viongozi, tukae chini pamoja, tusemezane, tuweze kuongoza nchi yetu ya Kenya kwa amani. Na viongozi kupatiana heshima tu pia ni kitu cha maana sana, kwa sababu saa nyingine tunapiga watoto wetu au majenzi tukisema wanafanya mambo mabaya ama nini. But monkey see, monkey do. Hawa vijana vile wanaona sisi tunabebana kama viongozi, tunatukanana, tunafanya nini. Sasa tukifanya hivyo na wao watafanya nini? Kwa hivyo I think sisi kama viongozi pia tujiangalie mienendo yetu. Shirika la maendeleo ya chai nchini